Wapendwa wa Mungu mahali popote mlipo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena kwenye tafakari yetu siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo Mungu ametukabidhi na wewe, mimi na wewe tuweze kuifurahia na kuishangilia. Ni mimi wenu Simon Mukiri kutoka Jimbo Kuu la Mombasa. Tafakari yetu leo tunaipata kwenye barua ya Paulo kwa Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17, Biblia inasema ujumbe wa Kristo ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Fundishaneni na kushauriana kwa hekima yote. Imbeni zaburi, nyimbo na tenzi za kiroho. Mwimbieni Mungu mioni mwenu kwa shukrani. Na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Naomba kurudia neno hili. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17, Biblia inasema ujumbe wa Kristo na ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Fundishaneni na kushauriana kwa hekima yote. Imbeni zaburi, nyimbo na tenzi za kiroho. Mwimbieni Mungu mioni mwenu kwa shukrani. Na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Neno la Mungu. Pendo wa msikilizaji, nataka niamini kwamba mimi na wewe sio mara ya kwanza kukutana na andiko hili kwenye Biblia. Kunawezekana umejisomea, inawezekana pia limehubiriwa kwako, lakini neno la Mungu ni jipya kila siku. Basi tufungue mioyo yetu na tupokee ujumbe huu ambao Mungu anataka tuupokee siku ya leo kupitia andiko lake. Neno la leo linatukumbusha kwamba tunatakiwa neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu. Sasa kuna maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza, neno la Mungu litakaaje ndani yako, ndani mwangu, wakati hatulisomi? Itawezekana wapi? Litawezaje neno la Mungu kupata nafasi ndani mwako na ndani mwangu kama hatuna muda wa kulisoma? Itawezekanaje neno la Mungu lipata nafasi ndani mwetu wakati hatuna muda wa kulisoma wala kulisikiliza? Litawezekanaje ama itawezekanaje neno la Mungu lipate nafasi ndani mwetu wakati hata Biblia yenyewe hatuna? Cha kushangaza, wapo watu wa Kristo wazuri, Jumapili wanafika kanisani na kila siku ya wiki wanafika kanisani, lakini kwenye familia hata Biblia hakuna. Na wengine kama ipo, imefanyika kama marembesho tu, yani kama maua kwenye nyumba, haisomu haifunguliwi, iko vile vile ilivyotoka dukani. Itawezekanaje neno la Mungu likae ndani mwetu kama Biblia yenyewe hatuna, na kama tunayo hatuisomi? Wengi utakuta tuna nafasi ya kufanya mengi. Na ukuta kwenye familia inawezekana hakuna Biblia, lakini vitabu vingine vimejaa, yani novel, story books zipo. Magazeti yote, magazines zipo. Lakini Biblia hakuna. Itawezekanaje sasa neno la Mungu tulijue na likae kwa wingi ndani mwetu? Bila kusahau jamani, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vimeumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vimeumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Ili ufahamu kwamba neno la Mungu sio kama la mwanadamu, lina mamlaka, lina nguvu ya kuinua, lina nguvu ya kuponya, linabariki na linafungua. Sasa litakaje ndani mwetu wakati hatulisomi, hatuna hata Biblia wala hatuna huo muda? Watu wengine utashangaa, hata mtu anaingia kwenye misa, lakini tunaingia kwenye misa tukiwa na haraka zetu nyingi. Hata wengine tungeulizwa, tungetamani misa ifanyike kwa dakika 20. Hatuna muda.
Na utakuta huyu mtu ana haraka, pengine fadha amehubiri amepitisha muda kidogo, ushaanza kunungunika. Na hakuna mahali unaenda, ukifika nyumbani niwekelee miguu kwa meza, unywe chai. Kiangalia televisheni ama ukisoma gazeti. Litakaje kwa wingi neno la Mungu ndani mwetu kama hatuna nafasi? Katika tafakari ya leo, Mungu pia anatuambia na anatukumbusha kitu kingine kwamba tunapaswa kuwa na shukrani huku tukiimba nyimbo tenzi la rohoni. Shukrani iwepo ndani ya mioyo yetu. Sasa sijui mpendo hapo ulipo, kama wewe shukrani ipo ama hakuna. Shukrani ipo ama manunguniko yamejaa? Wewe ni mpwepesi wa kushukuru Mungu kwa yale ambayo amekujalia kwenye maisha? Watu wengi tunakosa shukrani kwa sababu tunaangalia sana yale ambayo tunatarajia Mungu ayafanye kwenye maisha yetu, na tunasahau umbali ambao ametutoa. Ni kweli mwanao hajapata kazi, lakini kumbuka Mungu alikupa huyo mtoto. Kitu cha kwanza alikujalia mtoto, cha pili akakuwezesha kumsomesha. Anza na shukrani ya yale ambayo Mungu ameyafanya tayari, na hiyo shukrani itafanyika funguo kwa yale ambayo unahitaji kwenye maisha. Wapendwa, kila siku tunakumbushana hapa. Wakati Yesu amelisha watu 5,000, soma Biblia vizuri. Hakuna mahali Yesu amesali eti Baba ongeza hawa samaki, Baba ongeza hawa mikate. Hapana. Yesu ameshukuru Baba yake. Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Kwa shukrani mikate imeongezeka, kwa shukrani samaki ameongezeka. Ina maana kwamba tufahamu mimi na wewe jinsi shukrani ilivyo na mamlaka na nguvu kwenye maisha yetu kama wanadamu na hasa wa Kristo. Una shukrani? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na 18, Mungu anatukumbusha mambo matatu anatazamia kuyaona ndani mwetu ikiwa tumeungana na Kristo Yesu. Kwamba tunapojiita wa Kristo, yako mambo matatu makuu: tufurahi daima, tusali kila wakati, na kuwa na shukrani kwa kila hali. Leo hii anatukumbusha kuhusu moja wapo, shukrani. Na unajua kuwa na shukrani, unaweza dhihirisha shukrani yako kwa Mungu kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano hapa ametuambia kwa kusifu, kumpa sifa zake, nyimbo za rohoni, za tenzi za rohoni ni njia mojawapo ya kuonyesha shukrani. Lakini pia kunyosha mkono wetu na kuwa baraka kwa wengine ni njia ya kuonyesha shukrani kwa Mungu. Wakati tunakuwa na huruma, Biblia inasema iweni na huruma kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Tunaponyosha mikono yetu na kuwahurumia wasiojiweza ni njia mojawapo ya kumwambia Baba wa mbinguni na kushukuru kwa yale ambayo umenibariki nayo, na kushukuru umenijalia afya. Unapotembelea wagonjwa, kwa kuwatembelea wagonjwa, kwa kuwahudumia wagonjwa, inadha watu naombea Mungu na kushukuru kwa afya njema ulionijalia. Unapowapa watu wasio na chakula chakula chako, kwa maana nyingine naombea Mungu na kushukuru kwa chakula ambacho umenijalia. Kumbe tunapokuwa na huruma kwa wengine ni njia mojawapo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo wapendwa, leo tunakumbushwa tuweni na shukrani na huruma ndani ya maisha yetu. Jambo la tatu ambalo Mungu anatukumbusha kupitia tafakari ya leo ni kwamba kila tunachofanya, amesema hapa, na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Sasa hapa kuna mambo matatu tunayopaswa kujifundisha katika mstari huo wa mwisho katika tafakari yetu. Anaposema kila kitu tunachofanya tufanye kwa njia ya Kristo Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, inamaanisha nini? Cha kwanza, tufanye kwa ajili ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Chochote unachosema, unachowaza na unachofanya kiwe ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. So unapaswa kujiuliza, kabla mawazo yako ulionayo hayajakuingia, kabla hujaendelea kutamka yale ambayo unayatamka, kabla hujayafanya unachotaka kufanya, je, kinampa Mungu sifa? Hapo hapo tunakumbushwa yale tunayofanya tumuamini katika yote, tumtegemee katika yote. Tukumbuke kwamba yeye ndiye mwezaji, yeye ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye neema zote. So yale ninayoyafanya niweze kumtegemea yeye, na nifahamu kwamba pasipo yeye mimi sio kitu na siwezi kufaulu kwa chochote. Bila Yesu siwezi chochote, bila Mungu sina mamlaka yoyote. So everything I do, let me trust God.
nimuamini Kristo katika yote ninayoyafanya. So wapendwa, leo Mungu ametuzungumzia katika andiko lake. Na ametuambia cha kwanza, anatarajia neno lake liwe kwa wingi ndani mwetu. Nakumbuka neno ni silaha ya kumshinda shetani. Sasa silaha hii usipokuwa nayo utamshindaje shetani? Ukiwa nayo utaweza kumshinda. Na sikuwa nayo kuisikia tu. Neno la Mungu ili lifanyike silaha ni wakati tunalifanyia kazi. Ndio maana yake tusisahau neno lake Mungu kupitia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25 anasema hatafuti wasikilizaji wa neno, anatafuta watendaji wa neno. Tulipe neno la Mungu nafasi. Kama hauna Biblia, nunua Biblia yako. Na kama unayo, soma Biblia yako. Tenga muda wa kusikiliza neno. Tenga muda wa kwenda kwenye semina. Tenga muda wa kushiriki misa. Tenga muda wa kwenda kwa jumuiya. Tenga muda wa kusikiliza neno la Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila hali. Na usisahau kwamba katika yote muamini Mwenyezi Mungu. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya wema na neema zako. Asante kwa ajili ya neno la leo. Tusaidie kupitia Roho wako Mtakatifu tubaki na shukrani ndani ya mioyo yetu kwa kila hali. Tusaidie tuweze kuwa na wakati wa kusoma neno lako. Tuwezeshe pia kulielewa na tukaweza kuliishi. Yote tuyafanye kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Pokea sifa, pokea na utukufu wote. Katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sauti na beba hisia zangu.